Jina langu ni Joseph Kivindio Mutua na hili ni shamba langu hapa. Hili shamba zaidi nategemea maembe. Na maembe nimeona ni mmea ambayo naweza kutuletea pesa mingi sana. Kwa sababu ukipata mazao mazuri na uuze vizuri, kwa kweli atakuinua kwa season moja ambayo inakuwa ni kila mwaka. Ingawa sasa wakati tumeendelea hivi, kumekuwa na shida ya magonjwa fulani fulani, lakini zaidi imekuwa ile imetupiga sana ni fruit fly. Na fruit fly ni kitu ambayo ilikuwa ya ajabu kabisa. Hizi hazikuwa katika eneo letu hapo awali, lakini ilikuja muda tu tukaanza kuona zimeanza kuingilia maembe yetu, wakati ikianza kuiva, na inaharibu kabisa kabisa. Kwa hivyo tumepata shida sana kama wakulima kwa sababu ya hii. Mimi niko na cooperative inaitwa Makueni Fruit Processors Cooperative. Mimi ni member huko. In fact, mimi ni member number 2 katika hiyo cooperative, na tulianzisha ili tuweze kupata maelezo mazuri ya vile tunaweza kuuza maembe, vile tunaweza fanya na maembe, ndio nasikia inaitwa Makueni Fruit Processors Cooperative. Kwa hivyo katika hiyo cooperative yetu tumepata masomo ya kwamba vile tunaweza tunza, na hao ndio wanatuitia mashirika ambayo yanaweza kutusaidia kwa madawa, alafu yanakuja wanatuelimisha na tunanunua yale madawa tunaweka kwa mashamba yetu, na mambo yamekuwa afadhali. Katika haya mazao tumepata kuona yakiongezeka wakati tumetumia hizi fruit traps, fruit fly traps, na hasa tulipata hii katika mwito ambao unaitwa punguza fruit fly, ambao ni mwito ambao tumefundishwa kutoka kwa cooperative yetu na mashirika ambayo yanafanya kazi hiyo. Kuna mashirika yale ambayo yanatengeneza haya madawa, wamekuja kutusaidia sana kwa hayo maelezo, na siku hizi haya madawa tunayapata katika maduka, katika maduka ya madawa katika kila eneo ambayo madawa yanauzwa. Na hao pia wamekuja kutufundisha mpaka wakaja kwa mashamba, wakatufundisha kwamba zinawekwa namna hii. Na ndio hasa hapo awali nilipokuwa nikipata mazao duni kama mwaka wa 2018 nilipata metric ton kama 4, na 2019 nikapata kama 6. Sasa mwaka jana 2020 nilipata 8 metric tons. Na hiyo niliona ni maongezeko ambayo yamepatikana kutokana na mwito wa hao watu kwetu. Tukitumia fruit fly traps itatusaidia sana. Kwa hivyo ninawapongeza sana vile wamekuja kutusaidia. Pia napongeza viongozi wa cooperative yetu kwa sababu ya kuungana na hawa na kutuelekeza kwa sisi wakulima. Nataka kuongea na wakulima wenzangu pia juu ya haya mambo ya fruit flies. Wito wangu kwao ni kwamba kama wanataka kutengeneza pesa, kama wanataka kustawisha maembe vizuri, inatakiwa wapate huu mwito wa Commercial Fruit Fly Program ambao imeleta haya madawa, na kila madawa yako kila mahali, na si ya pesa mingi sana. Ni pesa ambayo mkulima akijitolea ataweza kununua haya madawa, na yatamsaidia zaidi kwa sababu yale mazao yatapozidi kile kiasi anauza kila mwaka, bila shaka atakuwa hata aulizi mara tu ikimalizika kutumika ile iko kwa mkebe yake, lazima ataenda kununua ingine aje kuweka ndio apate mazao zaidi, maana atakuwa ameonja. Mimi nimeonja na nataka wengine waonje kama mimi. Kwa hivyo wakulima wenzangu, tafadhali mahali mlipo, wakulima wa maembe, na hasa hii Makueni yetu, unajua maembe ndio cash crop yetu. Tunataka kila mkulima wa maembe awe anajua mambo ya fruit fly traps ni nini. Na kama ujui, utembelee mkulima mwenzako karibu kwangu, uje uone vile nimeziweka, uone vile nimesifanyia kazi, na ndio tuweze kupata mazao zaidi katika eneo hii letu. Tunashukuru sana wale mashirika ambao wametuletea hizi fruit fly traps. Wazidi utafiti wa kufanya madawa ambayo ni more effective, ambayo anaweza kuita kutoka kwa mbali sana hizi fruit
flies, kuattract na kuleta katika hizi traps.